Zaidi ya watu 13 wamekamatwa na kuwekwa kwenye karantini ya lazima katika kaunti ya Busia baada ya kupatikana wakikaidi amri ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amesema kuwa watu hao ni miongoni mwa watu 14 ambao walipatikana wakibugia mvinyo katika eneo bunge la Malaba Teso Kaskazini na kisha kukamatwa na maafisa wa polisi, huku mmoja wao akifanikiwa kutoroka na anaendelea kusakwa. Wale ambao tumewahifadhi kwa hizi quarantine, kuna hao 13, moja mtoro ameenda, kuna wengine 6 sehemu za Kisoko na wengine 6 upande wa Nangina. Na hii idadi itaongezeka pindi watu wanavozidi kukaidi hizi amri wataishia kule. Tumeweka askari na amri ya askari ni kushika yule atakayejaribu kutoroka. Tutaendelea kuchunguza na tunakubaliana na serikali kuu ya kwamba vifaa vikifika, kila yule ambaye anapita atakweza kupimwa. Vile tunavyopima kila mfanyikazi wa hospitali na wengine wote watakaweza kupimwa wakati huo, tunaangalia kwamba wafanyikazi wa mahospitali, wale ambao wanapita na magari waweze kupimwa na tujue hali yao, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunadhibiti ugonjwa.